hapa tuko mkoani Shinyanga. Wilaya ya Ushet ambako tumeshiriki katika mradi wa kusimika taa za barabarani kama mnavyoona zinavyowaka. Mradi umegharimu takriban shilingi milioni 400 ambao kwa wastani nguzo moja ni shilingi milioni 2.5. Nimesimika nguzo 100 na zilizobakia zimesimikwa maeneo mengine yaliyobakia huko. Mradi huu tumefanya kwa ulikuwa ni wa mkataba wa miezi 6 na tumesha ukamilisha kwa 100% na umesha kabidhiwa kwa mteja wetu ambaye ni TANROADS. Napenda kushukuru waliotufanyia kazi kama hii. Umefanya kazi nzuri sana. Serikali yetu inajitahidi sana. Faida tayari tunaweza nikasema kwamba mimi nina kweli faida yenyewe ipo kwa kuwa watu wanapita wengi wanaona mambo mazuri tu. Zamani ilikuwa kwa kweli ilikuwa giza. Na mimi siku zingine nilikuwa napita usiku naona giza. Kwa kweli tunamshukuru rais wetu kwa kutuletea hizi taa, sasa hivi tunafanya biashara vizuri mpaka usiku. Mwanzo ilikuwa biashara ngumu kwa sababu ilikuwa giza. Ndio tunafunga saa 2, saa 3 tunafunga. Sasa hivi mpaka saa 6 tunafanya biashara. Faida ninayoipata sasa hivi na hizi taa, tunafanya biashara vizuri. Hata kama mpaka saa 6 ya usiku tunafanya biashara na mwanga tunapata mzuri. Naishukuru serikali kwa maana tulikuwa tunakodisha taa kila siku. Sasa hivi hata taa hatukodishi, mwanga tunao wa kutosha. Hizi taa tunashukuru tu kutuwekea, maana ajali zimepungua. Naona. Na tunapiga kazi mpaka usiku. Kabla taa zijawekwa tulikuwa tunapata hata 8,000 kwa siku. Baada ya taa kuwekwa napiga mpaka 15-20 kwa siku. Mwisho napenda tu kutoa shukrani kwa wakazi wa wilaya Ushet ambao tumeshirikiana nao toka tunaanza mradi mpaka tunakamilisha. Na kwa hakika wamekuwa na uaminifu, kwa sababu toka tunaanza hii kazi mpaka tunakamilisha hatukuwahi kupata tatizo lolote la kifaa kuibiwa au kupotea. Kwa hiyo nitoe shukrani kubwa sana. Lakini pia baada ya kukamilisha mradi ni takriban miezi 2 imeshapita na tunaona mradi bado uko vizuri, taa zinawaka zote, hakuna kilichoibiwa. Kwa hiyo ni tuli kwa upande wa ulinzi bado wameonyesha uimara wa hali ya juu na mradi umewanufaisha kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mwisho pia nipende kuishukuru serikali kwa kutuamini TEMESA kwa kutupatia mradi huu kupitia TANROADS, na sisi tukaufanya kwa weledi mkubwa na iendelee kutuamini. Na niombe pia wenzetu wenye miradi yenye nature kama hii ya usimikaji wa taa za barabarani watushirikishe ili tuwape kile kilichokuwa bora.